Mimi naitwa Makalage Shakalage Nkinda, niko sanjari kabisa na DivTV, DivTV online. Karibu sana, jisikie unapata habari motomoto na usichelewe. Kliki, endelea na kuangalia. Karibu tafadhali. Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Miss Kitesho. Nipo kitengo cha dawati la jinsia na watoto mkoa wa Lindi. Dawati la jinsia mkoa wa Lindi, kama yalivyo madawati mengine kwenye mkoa mingine, tumekuwa tukishughulika na makosa mbalimbali ya ukatili wa kijinsia. Tuzungumza makosa ya ukatili wa kijinsia, ninazungumzia masuala mazima ya mwanaume anaweza kufanyiwa ukatili, lakini pia mwanamke anafanyiwa ukatili. Kwa hiyo dawati la jinsia na watoto wa mkoa hili tumekuwa tukipokea mashauri mbalimbali kutoka kwenye jamii, wakiwepo wanaume lakini pia wakiwepo wanawake. Na makosa hayo mengi ni vipigo, lakini pia kubaka, kulawitiwa na mengi kama hayo. Na tumekuwa tukishirikiana na taasisi mbalimbali katika kutoa elimu mashuleni na makundi mbalimbali, kwa mfano bodaboda, kwenye kata zetu, kwenye vikao vya shule vya wazazi. Tumekuwa tukipata fursa maeneo hayo na tunawapa umma elimu, lakini pia kwenye vipindi vya redio tumekuwa tukipata nafasi ya kutoa elimu ya ukatili na unyanyasaji wa watoto. Hii ni kwa sababu tu jamii ijue kwamba makosa haya ni makosa ambayo yanasababisha madhara mbalimbali kwa mtu binafsi, kwa jamii, familia na hata taifa. Madhara ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, kwanza ni mtu kukosa ujasiri yeye kama yeye. Sasa hii ni dhara ambalo namkuta mtu yeye kama yeye binafsi. Kukosa ujasiri, lakini wakati mwingine nafikia mahali anajikataa yeye mwenyewe, anajiona yeye si wa thamani, kwa sababu makosa haya au vitendo hivi vinaondoa ule uthamani na utu wa mtu. Kwa madhara ya mtu yeye kama yeye, kwanza wakati mwingine kifo, lakini pia anaweza kaamua kujiua au vitendo hivyo vikasababisha yeye kujiua, lakini kosa pia ujasiri. Kitu kingine kwenye familia. Kwenye familia kama kukuwepo na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, kwa mfano mtu amelawitiwa, mtoto amelawitiwa, anaweza kuambukizwa magonjwa. Magonjwa yale sasa, kwa mfano ukimwi na nini, familia itabeba gharama za kuweza kumgharamia yule mtoto mpaka aje kuwa kwenye hali nzuri. Kama baba alikuwa amepanga sasa wanataka kujenga, tayari ugonjwa umeshaingia kwenye familia, itabidi wasimamishe kile ambacho walikuwa wanafanya, alafu waende wamtimie kwanza mtoto wao. Lakini pia kitu kingine ni mama. Kama mama atafanyiwa ukatili, kwa mfano amepigwa, wakati mwingine kwa sababu ukatili unapelekea mpaka mtu kukatwa viungo, mtu amepigwa na alikuwa anafanya kazi, hawezi tena kuparticipate kwenye masuala mazima ya kuletea uchumi kwenye familia. Lakini pia kwenye jamii, madhara ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, jamii inaendelea kuwa maskini. Lakini pia ukatili huu unaweza kusababisha madhara mengine, kwa mfano ongezeko la makosa mbalimbali ambayo ni wizi, kuna kuwepo na vibaka, kwa sababu tayari huyu mtu ameshafanywa ukatili na mkini ni mtoto mdogo wa shule, kapata ujauzito. Sasa mtoto anamtunza mtoto wake, mwisho siku anashindwa, wanazaliwa wanakuwa watoto sasa wa mitaani. Watoto wa mitaani wanaingia kwenye jamii, ndio hao unakuta wanakata madirisha, tunasikia huko panyarodi, ni watoto wadogo tu ambao wamekosa malezi yale ya muhimu kwenye familia zao. Lakini kwa taifa inaendelea kuwa maskini, lakini kwa kuna ongezeko pia za vijana wasiokuwa na kazi mitaani na ongezeko la vibaka mitaani. Kwa nchi inakuwa sio salama